Tatu, kwanza tumetumia basic information ambazo tunazo kwa kuwasiliana na coaches wale, na binafsi nilivyochaguliwa kama head coach wa timu ya under 18, nilichofanya ni kupata information kutoka kwa coaches na kupitia wao ma coaches walioko mikoani ambao tunawasiliana, kupitia kwenye mashindano ambao tunakuwa tunayafuatilia, nimejaribu kutafuta wachezaji kwanza. Baada ya kuidentify, then tukawa tumeandika barua za kuwaita kwenye kambi ya timu ya taifa. Na bado pia ni mfumo ambao tunautengeneza. Kwa hiyo hauko rasmi, unaweza kukupa jibu la moja kwa moja. Kwa hiyo nakubali kwamba kutakuwa na some criticism, kwamba kuna malalamiko fulani ameachwa, fulani hajaachwa. Lakini the key point hapa ni nini? Key point ni kwamba tunaanza. Kwa hiyo iko open, kama kuna mchezaji yote ambaye mtu anajua kwamba anastahili kuwa kwenye timu ya taifa, ni kiasi tu cha kuwasiliana, kwa sababu hatukuwa na mfumo rasmi ambao unatuambia kwamba mchezaji wa timu ya taifa anachaguliwa hivi. Kwa hiyo watu wengi tumekaa tukifikiria tu kimawazo kwamba kimawazo tuna mfumo mzuri sana, lakini katika hali halisi ni kwamba au function. Kuna mashindano ya UMISETA kwa mfano kama saizi mashindano ya UMISETA ndio yanafanyika. Sasa kwenye mashindano ya UMISETA saizi, useme umpate mchezaji ambaye atakuwakilisha tarehe 18 bado ni ngumu. Yanaenda kufanyika Mwanza, yanaisha tarehe 15. Lakini uzuri ni kwamba kwenye hii youth development program tunaoifanya, tayari tuna coaches wetu ambao wanakuwa na identify wale wachezaji. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji sawa tumewapata, lakini asilimia kubwa ya wachezaji kwa kurudi kwenye point kwamba ndo tunaanza, wengi wako developed na wako hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tuna mkakati tu mkubwa, tujaribu kutafuta shule moja hapa Dar es Salaam au shule moja ambayo inakuwa kama ni center itakayokuwa ikitumika kwa ajili ya kuleta wachezaji wa timu ya taifa na kuwa na long term development program, kwa maana kwamba unakuwa nao kwa muda mrefu. Kwa mfano kama saizi deadline ya kusajili wachezaji ilikuwa tarehe 5 mwezi uliopita. Kwa hiyo ninajaribu kuendana na wenzetu wa kimataifa wanakuwa wanafanya nini, lakini nichukue tu nafasi kwa kuwaeleza watu kwamba tunaanza, na tunapoanza lazima kuna mambo mengi mpaka siku itakapokuja kukaa sawa. Lakini kwenye timu ya taifa kuna mchanganyiko tu wa wachezaji kutoka Dodoma, wachezaji kutoka Arusha, kuna wachezaji kutoka Dar es Salaam, kuna wachezaji kutoka Zanzibar hapa. Bahati nzuri hao wachezaji nilikuwa nafuatilia kwenye ligi ya Muungano mwaka jana. Kwa hiyo kuna Omari, kuna Samia ambao nilivyofuatilia ni kwamba wako Zanzibar ndio wanapotoka, na ukija na timu kutoka Zanzibar, lakini walikuwa wakisoma Uganda. Kwa hiyo yani ni tuna mchanganyiko huo. Kuna wengine ambao nimejaribu kuwafuatilia kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu hapa kuna program, ukimwambia mtu ni under 16 anajua ni under 16, lakini unakuta ana miaka 18, naamini 19, au mwingine ana miaka 16. Sasa 16 tayari wana mashindano yao. Kwa hiyo kukawa na ni challenge kubwa ambayo ilikuwepo, kwa sababu hatukuwa na hiyo development program. Kwa hiyo upatikanaji wa hawa wachezaji ambao ni under 18 kwa kiasi fulani kidogo ilikuwa ni challenge, lakini tunashukuru Mungu kwamba tunaenda tunaelewana. Kwa maana kwamba sasa hivi kutakuwa na demand kubwa sana. Kwa maana kwamba sasa hivi unaanza kupata calls nyingi kutoka kwa coaches. Unasikia kocha kutoka Ruvuma huko anakuambia, bana mimi na mchezaji, kuna kocha anatoka Kagera huko, kuna coaches wanatoka Zanzibar, kuna coaches wanatoka Tanga. Yaani ni kitu kizuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuendelee kuisupport, tukizingatia kwamba ndio kwanza tunaanza. Kwa hiyo tunatengeneza msingi mzuri ambapo tutakuwa tuulizani tena mchezaji wa timu ya taifa amepatikana vipi. Kwa sababu tutakuwa tayari na system ambayo itakuwa wazi kwa kila mtu. Ila kwa sasa hivi nafikiri tukubaliane na mazingira jinsi yalivyo, kama nchi tuweke umoja wetu, kwa sababu qualification ya kwanza ya mtu kushiriki kwenye timu ya taifa ni kuwa Mtanzania, awe na umri unaomruhusu, awe na kiwango kinachomruhusu. Tunaendelea. Coach, mpaka sasa kuna players wangapi ambao wamechaguliwa ambao wako selected katika national team, na ni average ya umri wao ikoje mpaka sasa? Yeah, kwa sasa hivi bahati nzuri tumepeleka majina 17. Tumepeleka FIBA majina 17 na yote yamerudishwa kwamba wanastahili kucheza. Kwa hiyo tunachotakiwa sasa hivi ni ku provide vyeti vya kuzaliwa, na then mchezaji anakuwa amefikisha hatua ya mwisho sasa ya kuruhusiwa kucheza. Hiyo ni kwa upande kwa wavulana. Kwa upande wa wasichana tuna wachezaji 15 ambao majina yao yamepelekwa yamerudishwa, kwa tunasubiri hatua ya mwisho. Kwenye shindano hili tunaruhusiwa kuchagua wachezaji 12 tu. Kwa hiyo nafikia by tarehe 10 mwezi huu tutakuwa na final
tutakuwa na orodha ya mwisho ya wachezaji 12 ambao sasa ndio watabeba bendera yetu kuiwakilisha nchi kwenye mashindano yanayokuja.